My friend, Sonko ana pesa. Sonko ni PR. Sonko, wewe, mtu wa kijiji anajuaje kama ile dola ni fake kama ni orange? Sonko ana pesa. Na mimi naambia Sonko sasa hii Sonko amebaki kama goon. Juu sasa hii Ruto akitaka makashao akitaka kufanya mbaya, kitu yote mbaya anapea Sonko, Theuri na Jagua. Ndio watu wake wa kuorganize goon. So Sonko ni goon ya Uda. Ni goon ya nani? Ya Gashagwa. Wakati watu walienda kwa Samba ya Uhuru ni Sonko Gashag nani? Sonko Jagua na Theuri ndio walipanga. Kuenda kwa gasi ya Raila ni Sonko Jagua na Theuri ndio wale. Sasa Sonko ni goon ya Ruto. Kama Ruto anapenda Sonko, angesammalizia kesi, wangesammalizia kesi, wangesammalizia Waititu kesi, yuzi ona Waititu akilia. Unaona? Wanajua Sonko wawezi mpea nafasi. Yeye atakuwa tu huko apewe handout akipewa gun milioni 10 aweke 7 hii tatu atumie kwa magun. So mimi kwa upande yangu Sonko ako na pesa kukula na kuweka mpango wa kando mmoja aidha Mjaluo ama Mkamba. Lakini sio pesa ambayo watu wanaongelea eti pesa serious. Sonko hana pesa. Mtu ako na pesa aonyeshi. Hakuna siku Kaboga ameonyesha pesa kwa TV. Hakuna siku Uhuru Kenyatta ameweka pesa kwa TV. So Sonko hana pesa. Sonko ako na pesa ya kuvuta shisha na kukunywa gilbis. So ile mambo ya kuonyesha pesa na watu wako na njaa, hizo ni sinema na kipindi. Mambo ingine, mimi nataka kusema ya kwamba saa hii nimesikia Ruto ameweka mpaka malandlords hapa ndani. Mtu yote ambaye ako na nyumba atakuwa anataksiwa. Mimi nimeshukuru William Ruto kwa hiyo, kwa sababu wale wako na malandlords walisema ya kwamba Raila Odinga akichukua president ataweka Wajaluo, Waluya na Kisii waishi bure. Saa hii upende usipende kwa serikali ya Ruto alisema juzi, mtakuwa mnatoa tax. Kama unajua wewe ni landlord, unajua ya kwamba Ruto ametipisa, ameweka ya kwamba utatoa tax ambayo iko kwa constitution. Alafu akaungana na mtu mwingine anakaa Mkongo anaitwa Tuoli. Wameungana na Mkongo mwingine anajifanya Mluya na ni Mkongo, eti amesimamia wafanyikazi wa Kenya. Ni wakati imefika ya kwamba Wakenya lazima sasa watafute Mkenya lisi, si Atuoli kukuja kusimamia wafanyikazi. Atuoli ameungana William Ruto kunyanyasa wafanyikazi. So sasa hii wafanyikazi watakuwa nakatwa pesa na yes, wanakatwa pesa ya bure ambayo hujui mali inaenda, alafu wanasema ya kwamba hiyo pesa itajengea watu nyumba.